ndiposa niongee Kisii. Nataka niulize serikali kuu. We are not in competition. Hatuko katika mapishano. Hao wananchi ni nyinyi mnalinda wao. Na kazi ya administration nyinyi itakuwa rahisi sana mtakaposhirikiana na hawa vijana kwa kazi zote ya security na traffic. Mtu yeyote alikuwa na wasiwasi kwamba wanabodaboda wako pamoja, angalia wako hapa, wameacha kubeba watu kule, wako hapa. Kwa hivyo tunataka tuwaulize tafadhali the national administration, kura ziko 2027 hapa katikati, as long as mradi tu mimi ndio gavana, tutakwaruzana vinoma, tutakwaruzana vinoma. Mimi kazi yangu lazima nihakikishe hao watu walikufa na mimi wakati walikuwa natusiwa kwamba wao ni wezi, wao ni watu wamevuta bangi, wao majina wao ni uchafu. Leo hii Simba is a goon from Kawangware. Ndio, Simba ni goon kutoka Kawangware. Mimi ndio gavana. Na hawa kama mimi ni goon na hawa ni goons wangu. Na wananchi wote ambao walinipigia kura 1270 they are my goons kwa sababu walinipigia kura. Wacha tukubaliane. Mheshimiwa Ruto alishinda kura. Hata kama hatukubaliana na yeye ndio rais. Yeye ndio rais. Atataka kwamba hao watu wakuwe na amani ndiposa tujenge nchi. Lakini hivi vinyangarika ambavyo vinazunguka hata vinaandika katika mitandao ambapo rais yuko kwamba tumeenda Kisii leo, nimezunguka makanisa mawili matatu, watu wanaelezea story ambazo watu ambao wako karibu kufa. Wewe wacha niwaambie hao wangwana, kama wewe huna bibi, leta bibi yako tumuone. Mimi najua bibi yuko na anajulikana. Bibi yangu hawezi kuwa ndio subject of discussion in a forum where even the president is in, where honorable members are in, where senators are in. Shame on you. Mimi nataka niseme nyinyi watu wa TV mko hapa. Kama ni kifo tulikufa kitambo bwana. Umaskini iliua sisi. Tumeamuka kutoka kifoni. Na hatuwezi rudi nyuma kwa sababu watu wetu vijana, the cost of living iko juu ajabu. Mafuta. Kwa hivyo tafadhali sisi hatuwezi tishwa. Leo hii hata kama mimi si gavana, hata kama ni miaka 10, 20 ijayo, as long as Mungu amenipa uhai, nitaendelea kuwa kiongozi. Kwa hivyo vitisho ndogo ndogo, nataka niwaombe tafadhali ndugu zangu ambao nyinyi mmechaguliwa, unajua mkuwe na nidhamu. Unajua hapa kuna kuanga na wachawi kidogo, na tunaona uchawi mchana katika mitandao. Uchawi wenu itashindwa katika jina la Yesu. Nataka niseme hivi. Nataka niombe hivi. Sisi hatuwezi rudi nyuma. Ninyi wanaboda boda, nataka niwashukuru. Kando ndio nyinyi ni watu wazuri, kuna mambo kidogo mabaya, lakini mazuri yamezidi yale mabaya. Kwa hivyo nyinyi ni watu wazuri. Najua maji kizidi unga inakuwa uji, si ndio? Na unga kizidi maji inakuwa nini? Ugali. Kwa hivyo sasa nyinyi mmezidi maji, nyinyi ni ugali. Kwa hivyo ndugu zanguni, nataka
niwaombe msiangalie nyuma. Mkiangalia nyuma mtashindwa. Tuangalie mbele. Hiyo ndio naomba. Msiogope mtu yoyote. Msiniogope hata mimi. Kwa sababu sisi ni wafanyakazi wenu. Polisi hawa kirauni anayo ni pesa yako. Ni ushuru yako. Uniform wanavaa ni ushuru yako. Mshahara wanaokula ni ushuru yako. Bunduki wanabeba ni ushuru yako. Risasi iko ndani ni ushuru yako. Kwa hivyo wewe utawezaje ogopa mtu ambao umepewa yeye kazi? Gari ambao naendesha mimi hapa ni ushuru yenu. Mshahara nakula ni ushuru yenu. Mnawezaje niogopa mimi? Mimi nataka niwaambie na naomba tafadhali. Najua kwamba kuna askari wanahusika kwa mambo ya uhalifu, especially hapa Bonjari. Wanazunguka, wanapeana bunduki zao ndio zinaua watu hapa Bonjari. Juzi pale uwanjani mtu alikamatwa akiwa na bunduki ya polisi. Tunauliza, tafadhali ninyi national government, wewe Kindiki, nataka nikuulize, wewe dili na askari wako ama sisi wananchi tunasema kwamba enough is what? Enough. Kwa sababu Bonjari inajulikana, wakati askari walipokuwa wamerudi nyuma, wananchi walichukua sheria mkononi, wakaleta amani. Hatutaki turudi kwa hilo mkondo. Tafadhali, yule askari ambaye alipeana bunduki yake ambayo imetumika kwa uhalifu lazima ashtakiwe. Eti kuna mbunge alipigia wao eti kwenda linda MCA, askari 4 wamebeba bunduki kutisha watu. Hapana. Huyu askari si alinyang'anywa bunduki na wananchi na wakapewa, bwana county commander akapewa. Nauliza, haiwezekani bunduki za askari zinatumika kiolela mpaka zilitumika kwenda kuiba kwa Profesa Mbeche. Profesa Mbeche akiwa ni mzee wa miaka 78 na bibi yake karibu 70. Hao ambao tunauliza kwamba tupe usalama ndio wanaterrorists wao. Hatuwezi kubali na haiwezi kufanyika hapa. Nataka nimalize kwa kusema, tafadhali nyinyi ndugu zangu wa bodaboda, lazima tukue pia na nidhamu. Lazima nidhamu